Haleluya. Tuna neema kubwa katikati yetu, tunayempakwa mafuta mtumishi wa Mungu. Ni askofu mkuu wa dhehebu lake, ni Mpentekoste ambaye atajieleza zaidi mwenyewe, lakini ni neema kubwa kuwa naye hapa. Alikuwa ananiambia ni mara yake ya mwisho tulipoonana, alikuja hapa wakati natunukiwa cheti cha udaktari. Leo tena tuko naye nyumbani mwa Bwana. Tumeomba kwamba Mungu amtumie jinsi apendavyo, lakini pia na sisi tuwe tayari kumsikia Bwana kupitia kinywa chake. Naomba unisaidie kumleta madhabahuni mtumishi wa Mungu Askofu Phidias Enos. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Sema yote ambayo Bwana anakupa kwa utukufu wa jina lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niombe tukae. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Paka nashindwa sijui niseme nini. Nashindwa kuniseme nini. Kabla ya mambo yote nipende kutoa salamu za familia yangu. Wamewasalimia sana. Na baadhi ya waumini tulikuwa naye kwenye mkesha Ijumaa walituma salamu kwenu, zipokeeni. Nataka nimshukuru baba yangu. Huyu ni baba yangu. Wewe unaweza kaona kwamba uko hapa unamwona, lakini mimi ni baba yangu. Amen. Kwa majina yangu naitwa Askofu Phidias Enos Anton. Nimeokoka, nampenda Yesu sana sana, sio kidogo. Baba yangu daktari askofu, Mungu alitukutanisha naye ni mwaka wa 93. Alikuwa na hubiri mkutano wa nje. Ule mkutano ulikuwa wa baraka, na kwa sababu ule mkutano ulikuwa umeandaliwa kwetu kijijini kwetu, ndipo kwa mara ya kwanza kumwona huyu mzee wa watu. Alikuwa hajazeka, alikuwa bado ana nguvu zake. Kwa hiyo nilipokea wito ndani yangu tangu siku hiyo ya mkutano wa huyu baba yangu wa kiroho. Nikasikia kwamba Phidias unatakiwa uhubiri injili. Sikumwambia mtu yoyote, lakini ilikuwa ndani yangu, kila dakika inaongea. Nikamuuliza Mungu, nitafanyaje? Kwanza hata kusoma Biblia mimi sijui. Itakuwa kuwaje mimi? Mungu aliniingiza kwenye tangu mkutano unaisha, Mungu akaniingiza kwenye maombi. Nilikuwa na maombi yale ni ya Roho Mtakatifu, sidhani kama ni ya mwanadamu, hapana. Niliingia kwenye maombi ambayo yalinifanya sasa nisikie hamu ya kwenda kushuhudia watu na kuwaombea watu wenye matatizo mbalimbali. Sikwenda kwa mchungaji, sikwenda kwa mzee wa kanisa. Mimi nilitoka nikaanza kwenda shambani mwa Bwana kuwashuhudia watu na kuwaombea watu na kuwakaribisha watu, kuwaleta kwa Yesu. Kwa hiyo tangu 94 mimi ndio huwa nazungumza, ndio wokovu wangu wa utumishi wangu.
Huyu mzee tulionana ilikuwa ni 93, lakini nikaanza 94 rasmi. Tangu naanza 94 sijaanguka, sijarudi nyuma, na bado ninasonga mbele. Nilimtafuta sana huyu mzee. Wote ambao ni baba zangu wa kiroho nimewatafuta kwa nguvu zote, na wote nimewatafuta watu wawili, maana ndio walionipandikizia kitu ndani yangu cha kusema kumbe tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa nilianza nikawa naulizia, huyu baba nilimpata kabla hajaja hapa, alikuwa kanisa moja huku, kule ilimtembelea. Nikamwambia huyu mtu na hii sura, na akasema sikujui, yani sikukuma. Ni kweli sisi wahubiri ukija kwamba uliniona wapi hatujui, ila nyinyi mnatujua. Kwa hiyo baba akanipokea, akanikumbatia, akanitamkia maneno nilipomkuta kule. Baadaye akaniambia, mwanangu, kuna mahali nimehamia hapo Tegeta. Nilikuwa wa kwanza kufika hapa. Mama ni shahidi. Nilifika hapa kabla mambo hata ununuzi ulikuwa bado wa kiwanja hiki. Nilifika hapa. Kwa hiyo baba yangu huyu nikawa ndio baba mlezi wa huduma yangu. Nikamwambia inabidi unilee, hata kama siko kwenye lile neno ambalo nasema kwamba ni dhehebu lako, wewe ni baba yangu. Na Yesu aliwaambia wanafunzi hivi, walimwambia mzee, tumekuta mtu mmoja anatoa pepo lakini hayuko miongoni mwetu, tunaomba umkataze. Yesu aliwaambia, asiye kinyume chetu yu upande. Alo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa najivuna kwa sababu niko kwa baba, niko kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Nilishakuja na mke wangu, tukaenda mpaka nyumbani anakoka mimi napajua. Inawezekana hapa kuna waumini hawajui hata nyumbani kwa askofu. Lakini mimi napajua. Nilishaenda sio mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kikubwa nachotaka kusema leo, huyu ndiye amenipaka mafuta ya uaskofu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini siku hiyo na mama alikuwepo, alimsimama, hongera sana. Niliwanyima nyinyi baraka nikazibeba mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni baba yangu hapa, niko nyumbani. Jamani, mnanipokea? Ndugu yenu mnampokea? Mungu awabariki sana. Huduma yangu inaitwa, mwanzo ilikuwa inaitwa Upendo Ministry. Ilikuwa ni ministry. Lakini nimebadilisha, inaitwa Upendo Miracle Church. Wizara ya mambo ya ndani kwenye usajili wa kijamii inajulikana Upendo Miracle Church. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tuko pale Kongowe ya Mbagala. Tuko pale Kongowe. Na kuhesabu tangu 94 natumika, na leo ni 2000 na ngapi? Na mimi nina miaka mingapi katika utumishi? Na mimi naenda baba, hongera kwanza. Mimi wa kwanza nitakuwepo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nitakuwepo hapa na mimi naenda. Mkiona baba nakuwa, huwa nawaambia ukiona umezaa mtoto unatamani akue, na Yesu anasema mkue mfike, Paulo anasema mkue mfike kimo cha Kristo. Maana yake muende sambamba, hata kama hutamzidi lakini muende sambamba. Tamani kukua, hilo ni somo ninalo wanalifunda, tamani kukua. Lakini leo nina somo ambalo Roho amenipa niweze kuzungumza na ninyi. Naomba, mimi ni mwinjilisti jamani. Mkiona sendi kama baba, mjue mimi ni mwinjilisti. Nilipokea uinjilisti kwake. Nililia, nilifunga, niligaragara. Nikamwambia kama wale wahubiri Frederick na Kiribwa wanavyohubiri, na mimi nataka nihubiri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukashangaa huyu askofu vipi? Mbona yeye madhabahu huwa situliagi madhabahu. Usishangae nikaruka nikaja mpaka huko. Ukaona nimeruka nimekuja, usishangae. Kuna wakati nikiwa na hubiri morali zinainuka, na usishangae kama nitakupointi, usishangae, ujue ni Roho. Hapa hakuna mtu ninayemfahamu, lakini Roho akiniongoza utaniona, nitakukaribia hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigeregere. Lingine nimalizie hili kabla sijaingia kwenye neno. Pia mimi ni kiongozi katika wale watu 5 wanaochaguliwa na CPCT. Mimi ni kiongozi wa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo na mimi nalinda maadili ya Kipentekoste. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na mimi ni mmoja, watu wa dini wakasema PDS tunakuchagua. Jamani, Mihogo International Church mnamchagua we na yeye. Naweza tunakuchagua, tumekukubali. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa viongozi wa CPCT wilaya ya Temeke, katika wale watu 5 na mimi ni mmoja wapo. Basi nimshukuru Mungu, twende kwenye neno. Sitaongea mambo mengi, acha tutaongea na baba. Nina muda wa kuongea na baba yangu. Leo nitagaragara kama ni usiponibariki siachi. Hivi nimekuja kuchota baraka. Usifikiri nimekuja kuchota baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue. Jamani, macho yangu baba naona, lakini macho yangu mimi mpaka niwe na vingine vya kuniongezea macho. Ila hivi nakuona, lakini kwenye daftari au kwenye Biblia ni shida. Lakini naamini unazidi kuniombea. Waimbaji waliotuabudisha walikuwa naongea neema, na mimi leo nazungumzia neno neema. Andika somo la leo, neema. Walikuwa wanaabudisha hapa, nikasema Roho wa Mungu, naona unavyokwenda, mimi umenipa nizungumze neema. Neema ni kitu cha kawaida tu, ni neno ambalo la kawaida sana. Watu wengi wanalitumia, wanaliomba, wanataka, wanaliongea, wanaliimba. Lakini Mungu amesema niongee na wewe kuhusu neema. Neema ni nini? Neema ni nini? Hapa ndiko kwa Gamalieli. Najua hapa kila kitu kimeiva hapa. Huyu mzee sidhani utampeleka wapi ambapo hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hapa ninaposimama mpaka natetemeka. Sasa nitaongea nini? Nikiongea vitu ambavyo havipo, sasa huyu mzee mwanangu bwana. Unajua hawa watu wa theolojia bwana ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho wa Mungu ana jambo na wewe siku ya leo. Ana jambo na wewe analotaka kuzungumza nawe siku ya leo. Haleluya. Nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa mara ya kwanza tangu uliponiunganisha na baba yangu Frederick Simon. Baba, leo umenipa kibali kusimama kwenye madhabahu hii. Tarehe ya 15 mwezi huu wa 6 2025. Baba, ninakuita. Sikuiti sasa, kila wakati ninakuita. Baba, tawala mahali hapa. Tawala ujumbe huu ulioweka unaopita katika kinywa changu. Nitumie kama chombo tu Baba, na neno lako Baba likadhibitishwe kwa wanaolisikia. Ninakushukuru Baba kwa kunaenda kutenda. Nimeomba na kushukuru. Amen. Neema ni nini? Tunapozungumza neema ni nini? Mimi niliangalia vitu vichache tu, wewe utaongeza vitu vingi. Neema, cha kwanza nilichokiona, namba 1, neema maana yake ni kibali. Ni kibali. Neema ni kibali. Ulipokuwa mnaimba pale, ulikuwa unamwambia Mungu tunaomba kibali. Lakini nilienda mbele kidogo, neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo. Unamwambia Mungu, unapogusa wengine na mimi usiniache, na wewe upendelewe katika wale wanaopendelewa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni ustahirisho. Maana unastahirishwa mahali ambapo wewe hukustahili. Tuko vizuri? Kwa hiyo nikaweka vitu kama hivyo vitatu. Kwa hiyo neema imetuleta kupata vile ambavyo sisi hatukuwa tunatarajia kuvipata. Kwa hiyo neema inatuletea baraka nyingine ambayo wala mimi wala wewe hukutarajia. Kwa hiyo tunajikuta tuko kwenye neema hiyo, na ndio maana leo tumekusanyika hapa, kwa sababu hiyo neema iko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni upendeleo wa Mungu kwetu sisi. Si kwamba tulimuhonga, si kwamba tulimpa mambo mema, si kwamba tulitenda mema. No, alitupenda kwanza kabla sisi hatuja. Hiyo ndio neema. Tulipendwa hata tungali tu wabaya, tu waovu, tu watenda dhambi. Akatuchagua katika wale, akatuita, akasema, Phineas, ninakutaka unitumikie. Hiyo ndio neema. Hiyo ndio kibali. Sema kibali. Sema kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Twende Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Sura ya 6. Tutasoma mstari mmoja tu. Nimewaambia mimi ni mwinjilisti bwana. Sura ya mstari wa 6. Mwanzo 1 mstari wa 6. Mwanzo sura ya 6 jamani, samahani. Sura ya 6 mstari wa 8.
Mstari mmoja tu. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Narudia tena. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ukisoma hii sura ya 6, ni wakati uovu ulikuwa umeongezeka. Mwanadamu amejikinai hata kumuacha Mungu wa kweli. Paka Mungu anagairi, anajiuliza kwa nini nilimuumba mwanadamu? Maovu yalikuwa mengi mno. Maovu yalikuwa yameongezeka, ukisoma kule Mwanzo mpaka hapa 6, hapa 8. Lakini Mungu akamwona mtu mmoja tu katika ile nchi, au katika ile nchi ya wakati ule, akapatikana mtu mmoja anaitwa Nuhu. Wakati wote wameoza, wakati wote wameharibika, wakati wote Mungu anasema kwa nini? Mungu alipochungulia akamwona Nuhu peke yake. Alipomwona Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Mungu. Kwa hiyo Nuhu, katika maelfu walioharibiwa na dunia na shetani, Nuhu peke yake akapata neema machoni pa Mungu. Nimesema neema ni kibali. Sitasoma vifungu vingi, lakini nitakuwa naongea kwenye kinywa changu. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 1, kenda unaona Farao aliyekuwa anamjua Yusufu aliondolewa. Akaja Farao asemjua Yusufu. Neema aliyokuwa nayo Yusufu ikatoka. Maana alikuwa amepewa kuwa kiongozi. Sasa na watu wake walikuwa wanakula, wanakunywa, wanastarehe, hawana shida yoyote. Lakini baadaye akaja Farao asiyemjua nani? Yusufu. Ukisoma pale unaona alivyoanza kukaa na mariwali na mawakili na wanini, ili kujadili kwa nini hawa watu wa Ebrania wanaongezeka zaidi. Kwa nini watakuja kututeka? Sasa lazima tufanye mipango ya kuwapunguza. Mpango wa kwanza ni kuwatumikisha kwa kazi ngumu. Lakini walivyowatumikisha kwa kazi ngumu, ndivyo neema ya Mungu ilivyozidi kuwa juu yao, kuwainua na kuzidi na kuongezeka. Sema amen. Wakati shetani ameshasema tunataka tuwapunguze hawa watu, lakini neema, kibali ambacho hatukustahili, kustahirishwa, upendeleo kutoka kwa Mungu ukazama, na mateso na kutumikishwa na kupitishwa kwenye magumu, lakini wakazidi kuzana, kuongezeka na kuwa watu wa kutisha katika ile nchi ya Misri. Lakini Farao akasema, hii tulioiweka haina mshiko, hii haina mantiki hii. Sasa tuwapeleke wakunga, wale wazalishao wao. Kila mtoto wa kiume atakayezaliwa tu akitoka tu, si na mtoto anakuja wanamuona hapo hapo, uweni. Lakini mtoto wa kike mpe kuishi. Kwa hiyo ikatolewa wakunga waliowekwa ili kuwazalisha Waebrania.
Lakini neno la Mungu linaniambia Mungu akawa pamoja na wale wakunga. Hawakuweza kufanya yale maagizo Farao aliyowatuma. Akawaita tena akawaambia, mbona hamfanyi? Wakawaambia, wale wanawake wa Kiebrania wana ujasiri kuliko unavyoweza kufikiria. Kabla hawatujafika tunakuta washajifungua. Hawana wasiwasi, hawana oga. Lakini kumbe Mungu alikamata wale wakunga kuhakikisha kwamba wasilitimize lile kusudi la mfalme Farao. Ukienda sura ya 2 ule mstari wa 1, katika nyumba ya Lawi kukazaliwa mtoto. Huyo mtoto mama yake na umbu lake walimficha miezi 3. Wakamficha huyo mtoto. Lakini kaonekana sasa hawawezi tena kumficha, kwa sababu tamko la mfalme lipo linaendelea kuhakikisha hakuna katika Waebrania mtoto wa kiume anayeweza kuishi. Sasa mama na mwanae binti ambaye ni umbu lake Musa wakajadiliana, tutengeneze kisafina. Tuweke kisafina, tumpeleke kwenye mto Naili, tukamdumbukize kule. Mama, mimi nitakuwa na mlinda, nitakuwa na shinda kule mtoni na mchunga yule mtoto. Angalia, haleluya, shetani anaweza kukusudia kukumaliza, lakini Mungu akatafuta njia nyingine ambayo wewe hukuielewa ya kuweza kuishi tena. Wakakitengeneza kisafina. Nisikilize kwa makini, nazungumza neno neema. Walipokitengeneza kile kisafina, binti ambaye ni binti wa huyo mama Mlawi wakakubali, na mimi nitakuwa na kirinda. Sawa. Wakakipeleka, wakakipiga lami, wakamlaza mtoto, wakakipeleka kwenye mto Naili, kwenye machaka yale. Sasa baadaye binti Farao, nisikilize leo kuna kitu. Sema binti Farao akatoka na vijakazi wake kwenda kuoga mtoni. Walipokwenda, macho ya kwanza ni kukiona kile kisafina. Binti Farao akasema, kuna kitu nakiona kinaelea kule kwenye machaka ya maji kule. Sasa hebu naomba kijakazi, nenda kanichukulie kile kitu nikione ni nini. Kaenda kakichukua. Alipokichukua, kumbuka amri ya mfalme, mtoto wa kiume wa Kiebrania hatakiwi kuishi. Alipokichukua kukifunua, akatoka mtoto analia. Kule kulia kukiangalia kitoto ni kizuri sana, kinapendeza. Yani mpaka kikiangalia, kweli hiki kitoto kife? Hiki kitoto kife? Hapana. Hata kama ni Mwebrania, hapana. Hatuwezi hata kama baba yangu ametoa amri ya kwamba Waebrania, lakini huyu mtoto haiwezekani. Wakaambizana, sasa tufanyeje? Tupate mtu wa kumnyonyesha huyu mtoto. Yule umbu na lake yule mtoto akajitokezea haraka hapo hapo. Jamani, mnataka mama ambaye anaweza akamnyonyesha huyu mtoto? Akasema ndio. Sasa nipeni nikawatafutie. Wakamwambia ndio, nenda ukatutafutie. Kumbe huyo analeta mama yake aliyemzaa, aliyemficha. Huyo ndiye anakuja kumnyonyesha mtoto. Na si hivyo tu, yule binti Farao akasema, huyu mama tutamlipa gharama zake za kutunyonyeshea mtoto. Hiyo ndio nazungumza neema leo. Neema inafanya kitu zaidi ya ufahamu, ya akili, ya uelewa, ya jinsi ulivyokuwa
unawaza wewe. Kwa hiyo umbo lake, kumbuka alikuwa hajaitwa jina yule mtoto. Hili Musa unalolisikia hakuitwa na mama yake wala na, aliitwa na binti Farao. Sasa binti Farao akaza, sasa huyu mtoto kwa vile nimemtoa kwenye kichaka cha maji ataitwa Musa. Wakampa, akaenda akamnyonyesha, wakati tamko linasema afe asionekane tena, lakini neema inampa kuishi. Sema amen. Sema amen. Neema inampa upendeleo. Neema inampa kustahirishwa yale ambayo Musa alikuwa hawezi yeye kama yeye. Yule mama kamnyonyesha, akafika umri wa kuachishwa nyonyo. Mama kawa mwaminifu kumpeleka kule kwa Farao ikulu. Akampeleka kwa binti Farao. Bwana, mtoto uliyenipa nimnyonyeshe huyo hapa. Farao baba yake yuko hapo tayari, ameshatoka kwenye kunyonya. Huyo hapa. Farao alivyomwangalia hakusema Mwebrania muue, anakuja ikulu kufanya nini? Huyu Mwebrania na yeye ile neema iliyokuwa ndani ya yule mtoto tangu mwanzo ikamfunika pale, ikawa ndani yake. Musa akaishi ikulu, Mwebrania ambaye haeleweki, Mwebrania ambaye amepewa hukumu ya kufa, akakaa ikulu, akawa mtoto wa ikulu, akasomea ikulu, akarara ikulu, akaishi ikulu. Oh, come on! Usitoke, nazungumzia neno neema. Naongelea neno neema. Neema ni kibali. Na Mungu leo akupe neema. Na Mungu akupe neema. Ukiwa na neema, hakuna ugonjwa utakao kulaza chini. Nikwambie, huyu nayemuona, tangu napokea ile wito kupitia baba yangu wa kiroho, niliingia sana kwenye maombi, nikawa ni muombaji sana. Kumbe siri ya kupata upako ni kuomba. Sema amen. Sasa nilipokuwa ndio naingia, nilipatwa na majaribu mengi sana ya kunirudisha nyuma sana. Jamani, niliumwa huu mguu. Hata hapa nikikuonyesha utajua huu mguu uliumwa, mpaka madaktari wakasema umeoza, ni lazima ukatwe. Lakini nikawa namwambia Yesu, hivi ninaweza kukata mguu kwa sababu ya kuomba kuishi mimi bila wewe kunipa neema ya kuishi? Haiwezekani. Alo, kuna mtu mmoja naongea naye siku ya leo. Kuna mtu mmoja nasema naye leo. Roho wa Mungu anazungumza naye leo. Nikaenda hospitalini, wakaniambia kwetu hapa hii pale Maweni hapa hatuna uwezo, labda uamue kwenda Mbeya Rufaa, uende Muhimbili au Mwanza Bugando wakate mguu. Kipindi baba ndio niko kwenye maombi mazito, nikapatwa na hilo jaribu. Kumbe unaweza ukapitishwa ili uone neema ya Mungu juu ya maisha yako.
Nikawauliza madaktari, hakuna issue nyingine ya kunisaidia? Hakuna issue nyingine, utatembelea Magongo. Nikamwambia, kama ni wewe ambaye umenijaza hii neema ya kukujua wakati mtumishi wa Mungu Frederick Simon wanahubiri na Kiribwa pale, mimi nataka nijue kama ni wewe au sio wewe. Nikamwambia, daktari, naomba wanirudisha. Wakanifanyia ule ushauri na saha, wewe kwanza una umri gani? Una umri gani? Wakanieleza, una mke? Ndio. Kwani huoni watu wanakatwa lakini wanafanya mambo yao kuliko kufa? Nikawaambia, ni heri niende na mguu na mwili mzima bila kuzika kiungo changu, ninakufa mzima mzima. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wakaniambia, sasa unakufa na huyo mke ambao umekaa naye muda mchache unamwacha. Nikasema ni heri nimwache, lakini mguu wangu siko tayari kukatwa, wanirudishe nyumbani. Huu mguu nikikupa ubebe ulikuwa huwezi kuubeba. Huu hapa nitakupa, nitafuta, utauona. Mungu alisema hii ni alama nimekupa ili ujue kwamba anaye nitumainia mimi ana neema ya kuishi zaidi na zaidi. Hicho ni kibali, hatukiombi kwa, kinatoka kwa Mungu. Wakati shetani amekusudia kutumaliza, neema ya Mungu inashuka juu yetu. Sema amen. Kuna watu wamekwenda wakapimwa, wana HIV. Sasa wameshajifia, hawana tumaini tena, hawana tumaini. Wanajua kwamba ukimwi hauponi. Sasa mimi ni wakufa. Nataka nikwambie, kwa Yesu hakuna kisichowezekana. Kwa Yesu hakuna kisichowezekana. Kwa hiyo nikawaambia, naomba hao walionileta wanirudishe. Daktari, kulikuwa na sindano wanapiga zinaitwa PPF. Akakusanya sijui zilikuwa ngapi. Akasema hata shilingi sitaki, mpelekeni, atakuwa nadungwa sindano kila siku moja moja. Wakanirudisha nyumbani. Nataka nikupe ule ugonjwa huu mguu, nilikuwa siwezi kutembea. Haja ndogo, haja kubwa, ni mtoto ni hapo hapo, nina mke. Mvua ikikuta waliko niweka hakuna mtu, ile mvua yote itaninyesha kwa sababu sina uwezo. Ikifika kivuli kimetoweka ni jua, basi jua linanipiga mpaka. Kwa hiyo wakafika mahali wanaoniuguza mke wangu wakazoea kwamba huyu tunasubiri siku ambayo Mungu atakayemwondoa duniani. Unajua ukiguza sana wanakuzoea, hata ile kulia kunapungua, si ndio? Sasa huyu ninayezungumza. Lakini nikaendelea, watu wakuja kunipa pole wengi, wengine umerogwa. Na kule kwetu najua kule kwetu kwa mambo ya ushirikina ni hatari lakini niliwaambia mimi ninachojua hakuna wa kuniroga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua yako mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, na kama Mungu ameachilia nirogwe, basi ni yeye ameruhusu, na wala mimi siwezi kujipigania. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa miezi 4 ni wa hapo. Siku moja ilikuwa saa 8 ya usiku, nikasikia sauti na niita Pidias. Nikaisikiliza kwa makini, sauti nzuri, nyororo, isiyotisha. Mara ya kwanza sikuitika. Kaita mara ya pili, Pidias, sikuitika. Nikaona itafakari hiyo sauti. Mara ya 3 ikaita, nikasema naam. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Akaniambia, ni mimi Yesu, nimekuja kukuponya. Nimeona imani ulionayo juu yangu. Saa hiyo inuka, tembea, nimekuponya. Mtu ambaye kila kitu ni hapo hapo. Nikamuuliza, hivi ni wewe Yesu au ni mwingine? Mimi nimesikiliza sauti. Nauliza tena mara ya pili, nikamuuliza, hivi ni wewe Yesu au ni mwingine? Akasema, ni mimi Yesu, nimeona imani ulio nayo juu yangu, nimeshuka kukuponya, inuka, tembea, uko mzima. Nikasema, ikiwa ni wewe umeshuka, na mimi nasimama. Nikainuka, nikatoka pale, nikasimama, nikaona inawezekana. Nikatembea, nikaona inawezekana. Nikaenda mpaka sebuleni, nikaanza kunena kwa lugha. Mke wangu anakurupuka. Anasema, huyu mtu yuko kule, nani aliyempeleka? Mbona tunamlaza huko, aliendaje? Ni wale wachawi waliomuua, waliomroga, wamekuja kumchukua. Mungu wangu yuko analia. Nikamwambia, mama, usilie. Yesu Kristo wa Nazareti, neema ambayo sikuitarajia leo iko juu yangu. Haleluya! Haleluya! Mimi nahubiri Yesu ninayemjua. Sihubiri Yesu ambaye sijamuona. Na Paulo anasema, sitowaambia watu kile ambacho Kristo hakunifanyia. Halo. Neema ni kibali. Shetani anaweza kaandaa ili akumalize wewe, ili akuangamize wewe, lakini neema ya Mungu ikawa juu yako. Haleluya! Wakati gharika imeshuka, Mungu anasema analeta gharika, lakini neema ikaenda kwa Nuhu, ikamwambia, mwanangu, tengeneza safina itakayokuokoa wewe na familia yako. Tengeneza. Ndio maana neema ya Mungu ikawa juu ya Nuhu. Na wewe neema ya Mungu iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie, huyu Yesu tunayemwabudu, ngoja ni wapi? Njoni mniangalie. Wanapendaga kwa mguu mnene ni upi na mwembamba ni upi? Mungu akaniambia, nimeacha ili uwe ushuhuda. Lakini navaa namba 7. Kiatu changu namba 7. Ninapoweka huu na namba 7 ndio ninayovaa. Na wala haishiki wala haibani. Sema amen. Baba yangu, hebu nigoja nimshike mkono baba yangu. Huyu baba ndiye aliyeniingiza kwenye mambo ya imani. Mungu akubariki sana baba yangu. Neema ni kitu ambacho wewe hukupanga. Ni kitu ambacho kinatokea ghafla bila wewe kujua.
Neema ni kibali ambacho hakitoki kwa mtu, kinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Kutoka 33. Baba, muda wangu naona unaenda. Muda wangu naona unaenda. Mungu anisaidie niende haraka, muda wangu naona unaenda. 33 mstari wa 12 naomba. Inasema hivi, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini unasema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele za Mungu. Ukumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Tumalizie hapo. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Nami nitakupa raha. Huyu ni Musa. Baada ya kusikia amepewa kibali mbele machoni pa Bwana, Musa akaanza kumuuliza Mungu, ni kweli umenipa neema, lakini hukunipa mtu wa kutembea naye, wakati unaniambia niwaongoze watu hawa. Lakini Musa anasema ujue ya kuwa hawa watu ndio watu wako. Mungu akamjibu 14. Mungu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Neema inaleta furaha. Sema furaha. Neema inaleta kicheko. Neema inaondoa huzuni. Neema inaondoa laana. Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye birika la Siloamu miaka 38, ambapo alikuwa yeye kila siku akisubiri maji yatibuliwe na malaika, lakini yuko kwenye mateso ya magonjwa. Miaka 38 si kidogo. Yule baba amehangaika. Siku asiyojua, Yesu akatembelea yale matao. Alipofika kwenye yale matao matano, akamwona yule mwanamume, akamwambia, we mwanamume, unataka kuwa mzima? Akaanza kutoa maelezo mengi, badala aseme hii neema imekuja. Ndiyo, lakini akaanza, sina mtu wa kunisaidia, maji sijui. Yesu akaangalia akasema, huyo haelewi, lakini kwa sababu mimi ndio mwenye neema, na neema nimeshafika hapa, jitwike godoro lako uende. Sema amen. Sema amen. Yesu akamwambia, we mwanaume, jitwike godoro lako, nenda. Hiyo ndio neema. Hakuna haja ya maelezo. Akabeba godoro. Biblia inasema ilikuwa ni siku ya nini? Ya Sabato. Akabeba godoro. Wale watu wa dini wakamuona, yule jamaa leo anabeba godoro siku ya Sabato, inakuwaje? Wakaanza, jamani, shetani hana furaha, hana raha na mtu yeyote. Shetani hana raha na mtu yoyote. Kama wewe ukitaka neema, njoo kwa Yesu. Haleluya. Njoo kwa Yesu, utapata neema. Mimi tangu nimemjua Mungu, mimi sio muamini wa madawa kunywa. Mimi sio muamini wa madawa. Sio muamini. Kweli ninapata homa, lakini situmii dawa yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Dawa yangu namwambia Yesu, ulikuja kutuponya tuliokuwa hatuwezi. Niponye na mimi niwe mzima. Na Mungu ananiponyaga.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio muumini wa madawa jamani, ila sikwambia usimeze, ila mimi naisimamia neema. Neema iokoayo, neema ituponyayo, neema inayotutendea kuliko tunavyoweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nilikuwa na mkutano kule Dodoma, nilikuwa na mkutano wa nje Dodoma, sehemu moja inaitwa Iringa Mvumi. Nani anakaa Iringa Mvumi? Sasa tukaenda, mchungaji wa kula anajua naenda kuhubiri Injili. Zimebaki siku 4 nikakamatwa na ugonjwa wa ajabu. Ugonjwa wa ajabu sana. Jamani, huyu Yesu ni wa ajabu sana. Nikakamatwa, zimebaki siku, walishaandaa, walishakodi vyombo, walishafanya nini, zimebaki siku 4. Nikakamatwa na si kingine. Ngoja nitoe huo shuhuda. Nilienda kwa mpendwa, sisi wachungaji, nilikuwa na bibi moja wa Iringa anaitwa Esther. Nilikuwa sijamuona muda mrefu, moyo wetu iko kwa washirika. Kwa hiyo nikaenda nikamchukua kijana wangu, ni mtu wa Mbeya anaitwa Emmanuel Mwarupeta. Nikamchukua nikamwambia, bwana tuondoke kwanza nikamwone yule bibi, maana hatujamuona muda mrefu, tukamjulie hali iliyopo. Kweli tukafika nyumbani, tukakuta bibi hali yake sio nzuri, maana ni mzee. Tukamwombea, tukamtia moyo. Sasa kulikuwa na binti yake, kulikuwa na maziwa mtindi. Mnayajua maziwa mtindi? Mimi nayapendaga sana. Sasa yule binti akaleta gelasi 2, amezitoa huko ndani gelasi 2, akaweka kwenye meza hapa akaweka. Basi tukashukuru Mungu, tukanywa yale maziwa mtindi. Sasa nilipokunywa yale maziwa mtindi, akasema mchungaji, baba tukuongezee. Nikasema niongezee kama yapo, niongezee kweli kweli. Akaongeza lingine. Sasa tumeaga, tumetoka hatua kama 5, ninatembea nikasikia utumbo unafanyaje, unakata. Nikamwambia yule mwinjilisi, bwana shika tumboni, kuna kitu kibaya nimekihisi, hatuwezi kuendelea safari, shika tumboni. Tukakemea, tukavunja ile roho, hapo hapo tukaondoka. Lakini tangu hapo sikuwa na amani tena, sikuwa na raha tena. Nimefika nyumbani, baba na pajua walishafika. Nikamwambia mama, nimetoka kumwona bibi Esther. Mzima, lakini tumboni mimi nina hali sio nzuri. Sasa inawezekana ule mtindi ulioza, naomba kaniletee maziwa fresh lita 1, nipitishe kufurashi ile hali ya sumu ndani ya tumbo langu. Kwa hiyo akaenda kanunua maziwa fresh, nikamwambia achemshe yawe vuguvugu, nikayapiga yote. Nilipoyapiga yote, kilichotokea ndugu zangu wapendwa, haya nayazungumza hapa, lakini ungeambiwa na mtu aliyekuwepo. Nilipatwa na hali mbaya sana, hali ngumu mno, mpaka mwili wangu kageuka ukawa watu walilia, baba amekufa, tukupeleke hospitali ukapigwe tripu. Nikawaambia no, ninaye Yesu. Nimekaa siku hiyo, siku ya pili, siku ya 3, siku ya 4 ndio ya mkutano. Nikaamka usiku kuomba, nikaenda bafuni nikaoga maji,
Nikamwambia mke wangu, na Mungu ameniponya, nasafiri siku hii ya leo, naenda Dodoma. Mama kasema, umechanganyikiwa, akili zako haziko vizuri, huwezi kuondoka hata kidogo. Nikamwambia mama, naondoka, naenda kuhubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, wakati unaotufaa na wakati usio tufaa. Mama akafikiri utani. Nikamwambia, nikorogee uji, hiki ndio chakula na mimi nakiombea kama Elia alikula chakula cha siku moja akatembea siku 40 mchana na usiku, na mimi nitaondoka na chakula hiki. Akakoroka, ilikuwa saa 9 uji kwenye gesi, nikanywa, nikaita bodaboda, njoo niende stendi ya Magufuli. Kanipakia, nikaenda stendi ya Magufuli, nikasafiri kwenda Dodoma. Nimefika Dodoma, ndugu zangu, mimi mwenyewe najiangalia, sijitaki, sijipendi. Unajua unajiangalia mpaka unajichukia mwenyewe. Ujue ni hali mbaya. Nikamwambia Bwana, naomba nikoroge uji, usilete chakula chochote. Wakakoroga uji wa mtama, wale wanajua kulima mtama, wale watu wanajua mtama. Kagoroka uji wa mtama, nikaula, nikasema hili ndio tiba yangu na dawa yangu ili nifanye kazi ya Bwana. Ndugu yangu, jioni nilikuwa kwenye mkutano wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neema inatustahirisha pale ambapo hatuwezi kustahili. Neema inatupa upendeleo pale ambapo tulikuwa hatuwezi kufika. Neema inatutoa kwenye maangamizi, inatupeleka katika uzima. Neema inatufanya. Siku moja niliwaambia hivi, unaposema Mariamu alikutana na malaika akamwambia Mariamu, umepewa neema na Mungu, utazaa, ina maana mabikira alikuwa ni Mariamu peke yake? Lakini neema ya Mungu ilimwangalia, walikuwepo mabikira wengi, walikuwepo wengi, lakini neema ilimwangalia Mariamu peke yake. Halo, na wewe leo iko neema juu yako. Na wewe leo iko neema juu yako. Nasema leo iko neema juu yako. Inakutazama mtu mmoja tu ambaye alikuwa hawezi hili, sasa unaenda kuweza lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisomee Yohana 1 nimalize hapo, twende tuombe. Yohana 1:16. Naomba mtu mmoja aliyeona haraka haraka nisomee. Yohana 1. Yohana. Ngoja nione na mimi. Nisende. Yohana 1:16 hadi 18. Naomba mtu mmoja aliyeona soma. Nimalize hapo. Hii ni saa 7 na dakika 14. Nimalize hapo. Yohana 1:16 Biblia inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Unasemaje ndugu? Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Ndio. Endelea. Kwa kuwa mstari wa 17 mpaka 18. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Malizia. Mstari wa 18. Ndio. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Basi natosha. Sisi, neno la Mungu linasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu
Kristo. Ndio maana Yesu akawaambia hivi, nyumba yoyote mtakayoingia, mkikuta kuna wagonjwa wapozeni. Hiyo ni neema. Pidi sisi kustahili, yoyote atukustahili. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ni neema imekuja kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa tunapokea neema. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema unasema wewe ukimwi ondoka, unaondoka wenyewe, unaondoka wenyewe, hata kuona huoni, lakini unasikia umepona. Vipi? Niko mzima. Ukienda kupima HIV hamna. Hiyo ni neema. Hawajanielewa. Hawajanielewa. Watu hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Torati imekuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Yesu anasemaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni bure, mmepata. Una uwezo wa kutoa pepo wewe? Una uwezo wa kuponya wagonjwa wewe? Hiyo ni nini? Sema ni kibali kutoka kwa Mungu. Kibali kutoka kwa Mungu. Sema kibali kutoka kwa Mungu. Kibali kutoka kwa Mungu. Wala sio fidiasi huyo. Hiyo ni neema inayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Wangapi wanataka kuiona neema mchana wa leo? Amen. Wangapi wanataka kuiona neema mchana wa leo? Amen. Baba, uniruhusu. Najua siku nyingine utaniita. Uniruhusu. Nataka nianze kuiona neema ndani ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anajua ana shida ambayo anaifahamu, anaielewa, imemtesa, iko kwenye maisha yake, naomba awe wa kwanza kufika hapa mbele. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwetu sisi sote, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Basi tutulie. Nataka nianze. Kuna dada nimesema naye ana jambo lolote, nimeona amekuwa na mimi. Nataka nianze na huyo aliyeanza wa kwanza, ni huyu dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Habari za kwako dada? Unaweza kuzungumza shida yako? Ndio. Tuambie shida yako nini? Naumwa kisukari. Unaumwa kisukari. Anaumwa nini? Kisukari. Kwa muda gani? Mwaka jana. Una kipimo? Hapana. Ulipataje kujua? Nilienda hospitali. Mimi nikiomea wenye visukari wanatembea na vipimo. Sasa wewe huna kipimo kile cha kujipima? Wewe nini shida unayoiona kwako ni nini? Kisukari. Mwili wako una nini mwili wako? Una nguvu. Unaitwa nani? Eliza. Unampenda Yesu? Sasa nakuombea baba huyu hapa. Nakuombea. Huu shuhuda sio wa kwangu, ni ushuhuda wa Yesu. Uende ukapime kule. Sinakwambia leo, kesho uende ukapime. Sawa? Torati imekuja kwa mkono wa nani?
Neema na kweli imekuja kwa mkono wa nani? Nirudie, jina lako naitwa nani? Eriza. Inua mikono yako juu. Unaona mkono huu? Yesu amesema katika Marko 16, mtaweka 18, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata. Kwani ni ya kwetu Baba? Si neema imetoka mbinguni? kama alivyopewa nani Nuhu kutengeneza safina, si neema? Tunazungumzia neema. Nareta mikono. Umesema jina lako? Eriza. Pepo la sukari out! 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 Haya, yeyuka. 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 Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Tunataka tuone neema. Leo nataka nimesema nazungumuza neno neema. Neema ni kitu ambacho sikustahili. Wala wewe na mimi hatukustahili, lakini tunastahilishwa. Ni upendeleo, ni kibali. Hey! Hey! Haya ndio sukari naiona hii. Sukari imeyeyuka. Pepo sukari hilo. Siku moja huyu mzali nilimuita akaniuliza, hivi PDS? Nikasema Baba, ni neema ya Mungu. Akaniuliza, hao watu wote na watoa wapi? Nikasema ni neema tu ya Mungu Baba. Wala PDS sina chochote. Halo? Baba zile. Nimekuambia hivi, Eriza, umepona sukari kuanzia sasa. Jamani, makofi! Hiyo imeenda hiyo. Kalenda kapime, leta karatasi kwa huyu mzee. Huna sukari kuanzia leo. Dada njoo. Dada, habari? Usishike, mimi sina kushikia mimi. Dada, habari? Unaitwa nani? Lois. Nani? Lois. Shida yako ni nini? Kwenye ndoa yangu kuna shida. Kwenye ndoa yangu. Wewe shida ni ndoa. Ikoje mama? Hebu niambie, umeachana au ni ugomvi uko ndani yako? Mume wangu ameshanitoroka ni muda. Alishakukimbia muda. Mume wa ndoa kabisa. Umebaki peke yako, uko single, kumbe una mume. Unaitwa nani? Lois. Umeokoka? Kabisa. Unampenda Yesu? Ni muda gani mume amekutoroka huyo? Ana mwaka mzima sasa. Lakini unasikia yuko wapi? Unasikia yuko wapi? Hapo juu. Tunazungumzia neno neema inafanya kitu ambacho wewe ulikata tamaa, ulichoka, wala huelewi, lakini neema inakufanya upewe raha. Si ndio? Yesu Mungu akamwambia Musa, nitakuwa pamoja nami nitawapa raha. Halo? Umesema unaitwa nani? Eriza? Lois. Aya dada, mbona hutaki kuniangalia? Kwani mbona mimi nakuangalia? Niangalie. Niangalie mimi. Kwa unamtaka huyo arudi. Yesu naamini anaweza. Na mimi nasema akupe neema. Ikiwa ndani yako kuna roho za mafarakano zilikuwa ndani yako, ikiwa kuna vitu vyovyote vilikuwa, leo vitaumbuka. Inua mikono yako. Inua mikono juu. Baba, ninaweka mikono kwa Lois.
Toka! Wewe uliyeleta mafarakano kwenye ndoa, ukafanya mpaka aonekane hafai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya Yesu ikuangazie. Ndio, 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 ndio. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Haya, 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 haya. Jikusanye, neema ya Yesu. Royce, Yesu Kristo ameshuka kukupa raha. Pokea raha katika jina la Yesu. Amen. Baba, habari ya kwako? Salama. Mwanaume, unasemaje mwanaume? Hello? Unasemaje? Mimi nasema hivi kwamba mimi kuna kitu ambacho kina ndani yangu, yani kuna msukumo wa kumtumikia Mungu. Ndio. Kutoka muda mrefu sana nilipookoka tu nikaambiwa kwamba nimeshatangaza vita. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa imepita muda, imeenda nikawa nasikia kwamba ndani yangu kuna huduma ya kuombea watu, nikilala naota na hubiri. Ndio. Nikawa mpaka nakosa raha. Nikamwomba Mungu anisaidie ninunue chombo cha speaker, hii speaker kutumia mic. Ndio. Nikafanikisha hilo swala, nikanunua speaker. Ndio. Huo mwezi wa 5 lile wazo sasa la kuhubiri, nikasema nitaanza kuhubiri mwezi wa 9. Ndio. Ninapeleka hiki chombo Dodoma. Hapa askofu, njoo huku, kuna kifaa kingine hapa. Ninapeleka hiki chombo Dodoma. Mungu alishakiandaa. Ninakipeleka hiki chombo Dodoma, wainjilisti wafanyie kwanza kazi. Nilipokwenda pale nacho chombo Dodoma kufungulia muziki, ikapiga tu kama dakika hii moja, kikakata moto. Nikarudisha Kariakoo. Wakaenda tena wakasema wanakirudisha. Baadaye tena wakaniambia kwamba njoo chombo chako kimekuja. Unaona? Ila hawakukibadilisha, walienda tu kumbe kukitengeneza. Nilivyorudi nacho hapa juzi, sasa tena usiku nikaota ndoto kwamba kazi unaanza lini. Usiku huo nikaota kama vile yani nimetekwa hivi. Sasa naapishwa kwa nguvu, nikamwambia kwamba Mungu, nitafanya kazi yako kwa uaminifu. Unaona? Betri nilikuwa bado sijanunua, maana niliulizia pale Kariakoo kwamba betri za mic, wakasema betri hapa hatuna. Wakanifungia ile redio, ndo nikarudi nayo. Sasa hiyo juzi hiyo, baada ya kuapishwa usiku kwamba kazi yangu utaanza kuifanya lini, nimenunua na ni betri hizo za mic, weka mle tena kwenye mic, haipigi redio, haipigi. Kuna roho, kuna pepo linazuia, na hilo pepo halitaka. Kwa vile huyu mzee unamwona, muangalie, unamwona huyu anakuwekea mikono, anakufungulia, tayari mambo yanaenda. Dada, niambie shida yako nini? Mwache aendelee. Endelea baba na huyo. Mimi naendelea na watu wengine. Katika jina la Yesu, kuanzia saa hii tunatamka baraka na neema katika utumishi ambao umeweka ndani yake. Kila anachokifanya na kuharibika kikatengamae na kuwa sawasawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Umerudia tena, rudia watu wasikie. Yaani mimi wakati mwingine nikiwa nakaa, yani kama vile kuna laws zinakuwa zinaongea mbili, lakini sio sielewi. Yaani imenisumbua kwa muda mrefu. Alafu na kingine ni kuhusu mji wangu kule Mwanza. Yaani kila wapangaji wanapokuwa wanalipia kodi miezi mitatu wanaondoka. Mpaka sasa hivi nyumba haina watu, mikaa tu yenyewe. Unaitwa nani? Naitwa Modesta. Nani? Modesta. Wewe ni Msukuma? Na mimi ni Mkuria. Mkuria. Okay. Watu wa Mara. Dada, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako Bwana.
nakuja kwako Bwana. Nahitaji neema kutoka mbinguni. Nahitaji neema yako kutoka kama mbinguni. ilivyowatembelea wengine. Kama ulivyowatembelea wengine. Na mimi leo usinipite. Na mimi leo usinipite. Hii hali inayotokea. Hii hali inayotokea. Inayozungumza ndani ya ufahamu. Inayozungumza ndani ya ufahamu. Ndani ya akili. Ndani ya akili. Ndani ya nafsi yangu. Ndani ya nafsi yangu. Na hii roho iliyoshikilia nyumba yangu. Na hii roho iliyoshikilia nyumba yangu. Wapangaji hawakai. Wapangaji hawakai. Hiyo ni pepo. Hilo ni pepo. Na kukataa shetani. Na kukataa shetani. Na kazi zako zote. Na kazi zako zote. Toka kwenye maisha yangu. Toka katika maisha yangu. Toka kwenye maisha yangu. Toka katika maisha yangu. Kuanzia sasa. Nimekufuta katika mbingu, katika ardhi, kila mahali ulipo. Naita damu ya Yesu. Inioshe. Initakase. Iniweke huru. Dada, mambo yako yanaenda kwa mimi sio nabii. Mimi sio nabii. Mimi ni mtumishi tu. Sio nabii. Mambo yako yanaenda kunyoka vizuri, tena vizuri sana. Na hizo ndoto hutaziona tena. Sawa? Biblia inasema aliye na ndoto yangu afanyeje? Baba, wewe ndio aliye na ndoto yangu afanyeje? Aliye na ndoto na afanyeje? Ainene, aizungumze. Usifiche ndoto yako mama. Jina lako umesema nani? Nyamanza kimya. Unaona mikono hii? Njoo dada, njoo. Mwache hivyo. Shida yako ni nini? Hakuna wenye magonjwa sugu. Mimi sana mimi nataka walio na magonjwa kama yule dada mwenye hakuna, nasema mimi nina ukimwi. Tuone neema ya Mungu inafanya nini. Shida yako? Familia yetu inasumbuliwa na kifua. Na kifua, pumu. Na wewe? Ndio. Pumu. Ndio. Ni wangapi kwenye familia? Mamangu ndo alianza kukamatwa kifua. Hizo ni roho. Hata hiyo unaliona lile pepo ililomtoka yule dada ni kwenye familia. Hilo ni familia. Na mimi Yesu amesema nitoe pepo bure, nimepata bure, nitoe. Unaitwa nani? Evelyn. Nani? Evelyn. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Kwa kuniweka huru. Kwa kuniweka huru. Kwa kunitakasa. Kwa kunitakasa. Kwa kuniponya. Kwa kuniponya. Mimi kuanzia leo ni mzima. Niko huru. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.